Yaman, kitu gani tena hichi? Nyerani, imekuwaje Chande aondoke na namwacha Linda katika hali ile? Na hiyo ndio ulimfanya sababu Chande aondoke. Ila nachokuomba kitu kimoja tu. Ukitoka hapa, nenda kamwambie Linda. Ila kwa sasa, naomba usimwambie radhi yako. Pata kufika pale jioni, Chande atakutokomea nje ya jiji hili. Sasa bwana Jeradi, mimi hilo ninanusuni. Mimi kilichonileta hapa ni huu mzigo. Umeshanipatia mzigo wangu. Yaani natoka hapa bwana Chande ameondoka. Mimi sio ubao wa matangazo. Umeelewa kiongozi? Mimi kilichonileta hapa ni hichi kama nilikwambia umeshanipa mzigo wangu. Hayo mengine ni ya Chande, hayanihusu mimi. Yule ni mtu mzima. Atajua mwenyewe na maisha yake. Mr. Kibajaji, mimi ninakuona kwa siku ya leo utakuwa ni siku ya furaha kabisa kwa upande wako wewe. Kwa sababu hata chumba chako rangi hujapiga. Kapige rangi. Bwana alafu kipindi binafsi umeingia kwenye gari. Mimi nikajua akili yangu yote ndugu yangu umevaa barakoa kumbe ndevu. Bwana mimi nikajua umeka huku bwana. Barakoa. Hapa kuna mchezo unachezewa. Niliwaza sawa kabisa kuchukua tahadhari. Niliwaza sawa. Ngoja nitafute namna ya kumpoteza nione kama kweli yeye ni mjanja. Rafa vipi? Mbona leo mapema? Unaumwa nini? Hapana, kwani kuna shida? Maana mimi nimemleta abiria mmoja hapo nikamshusha nikasema nipite nyumbani. Vipi, kuna tatizo? Hapana. Nilizani pengine unaumwa. Si unajua mimi jirani yako bwana. Sina tatizo lolote. Nipo sawa kabisa kama nilivyokuambia nimemleta mtu mmoja pale nimemshusha. Sasa nakuja nyumbani nipumzike kidogo. Okay. Eh? Ah, sawa. Kuna tatizo? Hakuna tatizo. Ah, hamna shida. Rafa bibi, kwema? Ah, nani tena? Ah. Wewe kwema, maana yake nini? Ah, Rafa ndugu yangu, mimi ndugu yako bwana. Tunakaa wote pamoja hapa. Salamu haigombi. Hizo salamu zimekuwa nyingi. Huku kwema. Shida nini? Simuende? Hapa si ni kwangu. Kwani kuna shida gani? Basi. Ah. Yameisha bwana. Yaani mtu usimuone mtu kashika kaka. Basi bwana, heri yameisha. Ni bwana. Wewe msione mtu ameingia nyumbani. Muda ambao ndio nanani. Dada, kwa saizi? Nzuri kaka, karibu. Asante. Una huduma za pesa? Ipo. Haya, naomba unieke hizi hapo. Unaniamini nizi hesabu? Sasa ni kawaida, dada utaekaje hela bila kuzihesabu? Hapa kikubwa hesabu, kisha kamilika niweke kwenye simu. Zihesabu tu vizuri alafu uziweke. Sawa, endelea kuniandikia namba ya simu. Na namba ya simu Haya, hamna shida. Haya. Blaza, mbona kama unatuchukulia poa? Mzigo huu tumetoka kufanya tukio tumekuletea moja kwa moja tuje upitishe simu yote. Jamani naapa kwa Mungu kabisa jamani naapa kwa Mungu jamani. Mzigo jamani nimeweka kama vile mlivyoniletea jamani Mimi sikufungua mfuko sikufungua mimi huu. Wewe wanangu sikilizeni. Alafu unajua ukipenda tufuata jomi nimemshtukia unajua. Nikajua ujue miausho. Oya. Hebu tupe maelezo kamili ya yela babu. Mimi nakwambia ni kweli kabisa jamani. Sikufanya chochote mfuko jamani. Mfuko mlivyonipa jamani mfuko mlipatia. Ndio nilivyoweka mimi jamani. Jamani. Oya. Umi niona huyu anacheza na watu ambao wasiojua. Jamani, sikiza. Bado kwa mstembe. Mtu unazidi kwenda. Hapana mke wangu, ndio tunamaliza kidogo na mimi nageni kwa naaga hapa. Kumbe una wageni. Tuna wageni bwana. Ndio tuko tunamaliza ndio kwa naaga wageni. Walisema tuwai leo. Sawa mpenzi wangu. Wewe nenda nje tukamsubiri kwenye gari pale, mimi ni faili twende, sawa? Ah.
Okay, sawa, lakini usichelewe. Ah, mimi nachuma bwana, chuma kinabona ni hatari kabisa eh? Eh? Jamani eh? Usichelewe. Na hapa kwa Mungu jamani. Tupe maelezo kamili ya jela. Tupe maelezo. Jamani mimi na hapa kwa Mungu jamani. Jamani katufanyia mchezo tu jamani, katufanyia mchezo mje binafsi. Katufanyia ujanja tu jamani. Hivi wewe? Hivi unatuletea uhuni? Wakati sisi ndo uhuni ndo uko wetu. Boy. Boy. Tupo mpunga wetu. Wewe. Hivi jamani. Jamani samahani sana jamani. Hivi mmekuja jamani zangaleta uhuni jamani kati mimi na familia ndani hapa jamani. Eh? Hapo sitoshe jamani eh. Mpaka jamani kwangu mnapajua kule mimi na kwa uhuni kweli mimi. Za kwa uhuni mimi. Mwini akini jamani. Uwe asitulegeze uyu bwana akutulegeza. Sikia brother. Sisi tunaondoka. Tunakupa leo jioni tu. Ukienda mbali na maadili tunayokupa, tutavokuja hivi. Tofauti na tovozania. Tunakunyonga. Tutakunyonga makamasi. Mwane. Jamani. Ujamaa hanuka sigara fyangu, hanuka bange ujamaa. Ujamaa fyangu isula kama lemi. Jamatari. Asa kaniuwa mimutu kwa maa. Asa kaniuwa. Sakibajari kutaka nifanya hivi. Mekuli misa kibajari uji. Misa kibajari fanya mjenja kuliko mimi. Misa kibajari. Dadangu mie. Hey, karibu. Asante, habari yako? Nzuri, wewe tena? Ah, ni mimi, mtanichoka sasa. Hapana, sio rahisi kukuchoka bwana. Sema leo nimekuja na tatizo jingine kama la jana. Vipi, umeshindwa kuitoa? Au siku hizi mbona anaruhusu kukaa na kiwango kikubwa cha pesa kwenye simu? Hapana, sijashindwa kutoa. Ila nimekuja nataka tu nielekeze jinsi ya kutoa kwenye simu kupeleka benki. Sasa huu taratibu kwa sababu umenichenga, nataka wewe unisaidie. Unisaidie na namna gani utaihamisha iende. Lengo langu ni kwamba hizi pesa bana bora zitoke humu ziende zikakae benki sehemu yenye security. Kwa sababu zikikaa humu muda wote hata matumizi yake yanakuwa ya ovyo ovyo. Maria Nazira. Nzuri. Sasa. Kilichotokea jana baina yetu ni bahati mbaya tu. Na hisi ulikuwa umechanganyikiwa mimi kwa sijitambui. Kwa hiyo naomba kitendo kile kikomee hapo. Why? What's wrong, Jordan? Mbona ni kitu cha kawaida sana, alafu isitoshe. Sisi wote wawili ni watu wazima na tumefanya kwa ridhaa yetu. Yaani Razia, yaani hauoni kama unaitengeneza tatizo? Mimi niko na Abigail, na unaitambua hilo? Mimi sioni kama kuna tatizo, Jordan. By the way, thank you so much. Jana nilienjoy sana. Yaani nilala usingizi mzuri sana as if sina tatizo lolote. Sikiliza, Razia. Pamoja na yote hayo, umenisikia? Mimi niko na Abigail. Na sitaki kuanzisha mahusiano yoyote yale mapya. Umesikia? Ile ilikuwa ni bahati mbaya tu. Wazungu wanasema ni coincidence. Kwa hiyo kikome hapo. Full stop. Pia. Ulikuwa unaongea na Jordan ambacho anakuambia hataki kiendelee tena. Wewe Radhia wewe. Wakubwa. Na kuangalia hata sikumalizi. Sijui nilikuwa nawaza nini kufanya kule ujinga. Mtu nye juda na matatizo, alafu bado nataka niongeze matatizo mengine tena. Bosi, vipi? Mbona unaongea peke yako? Kuna tatizo kubwa? Hapana, ni mambo yangu tu nyumbani. Nimeondoka nikiwa na bado nayo kichwani. Pole sana. Mimi nilikuwa nimeandaa hizi nyaraka kwa ajili ya board meeting ijayo. Nilikuwa nataka tujaribu kuipitia kwa pamoja ili tuone kama kuna pa kuweka sawa tuweke sawa. Maanake huu ndio utakuwa mkutano wako wa kwanza kuikaimu nafasi ya mkurugenzi. Ni wazo jema. Hebu keti. Thank you.
Namna hiyo sasa. Ebu angalia kasura kaibu pendeza na tabasamu. Oh, Jenny. Unajua darasa ulonipatia jana? Yani limenisafisha kabisa kifikra. Wazungu wanasema umeni brainwash. Yani, kiukweli nimeondoa fikra zote zilizokuwa mbaya. Nilo tabasamu, ninaashiria kuna jambo liliendelea. Namna hiyo mwanamke ndo anatakiwa kuwa. Na sio mnagombana tu na mwenzako kidogo, unakimbilia baa. Wakati una silaha za kutosha. Ebu keti, upate kifungua kinywa, ukienda ofisini, unakuwa na sura yenye bashasha tele. Ah, Jen, kiukweli sihitaji kabisa kugombana na wewe. Yaani nataka uwe rafiki yangu wa karibu sana sana. Ukifanya hivyo, tutakuwa mashosti wazuri sana. Ila sasa, ukirudi kule, yani ni kama vile menu na ulimi kwenye kinywa. Ulimi ukikosea kidogo tu, lazima ule kibano kwenye meno. Basi, yaishi. Nitayafuatisha hayo yote uliniambia. Sasa, nikwambie tena, kuanzia sasa, usiruhusu kasiku nzima bila kumpigia simu. Na wakati mwingine, unamfanya ta surprise kumfuata ofisini. Na usikubali muda mwingi kumwacha peke yake. Naomba nikuulize, maana kile tangu nimefika hapa naona kama meza yako iko kuna mambo sielewi. Kwanza nimekuja nimekuta mwingine na bosi wako vitu visivyoeleweka. Lakini pili, tangu tumekaa hapa wewe unacheka, wewe sio unafanya. Yaani leo mko tu mtu wa fla. Nini kinaendelea? Jana nimelala na bosi. Umelala na bosi? Hilo somo hata tulizungumzia kwa sababu mimi na wewe. Nimeshasema sitaki kulisikia. Radhia amefuata nini ofisini kwako? Kwa sababu hajanipa hospitality nzuri kabisa. Kilichotokea kati yangu mimi na Jordan wala sio bahati mbaya. Nilidhamiria muda mrefu sana kufanya hivyo. Nimeshakuweka wazi kwamba hilo swala haliwezekani hata kidogo. Just tell me the reason behind hasa naweza kufanya wewe umkatae huyo mwanamke. Unacheza na timu ambayo tayari inazijua mbinu zako, baby girl. Sasa ndo kwanza shughuli inaanza. Yaani ndo umeanzisha. Kumchezo fukuto utakalosikia utaamini. Lakini usimfanye vurugu mpenzi wako mbele za watu. Bibi we, kila mtu anaangalia kitu kinachompa furaha. Ayo Tandi. Tandi. Ni mtoto wa kwa Jordan. Anaisoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwa ketusi. Kikisemwa mbele yake Tandi. Hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi. Yeye na mamae wamekuwa maisha ya chini.